naanza na Mario. Sishindanishi nani kaua, nani hajaua. Lakini ukweli ni kuwa Mario anatumika sana. Too cheap brother. How? Unatumika sana, kolabo nyingi mno. Like wewe hizo kolabo zinakupa manufaa yapi? Yani wewe una gain nini kutoka kwenye hizo kolabo ambazo kila kukicha unashirikishwa? 2023 Mario alitumika kumboost Alikiba na kumbadilisha, kumwaminisha kwamba mkubwa, kuna watu wako na kuna pesa huko kwenye piano. Do you remember likapigwa sumu? Imepigwa sumu na kwenye ile kolabo Kiba alikuwa anabusiwa pale. Kiba kwa kufanya piano before. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Mario ndo ametumika kumshape Alikiba kwenye eneo hilo la piano ambalo amelifanya. So huyo ni Mario 2023. 2023 hiyo Mario huyu anamboost pia Billnass kwenye ngoma yake ya Maokoto. Mwezi November Nenga anaokota madeals na nini, alipata mpaka ubalozi wa kinywaji fulani, wakaandika pale issue za Maokoto na vitu kama hivi. Mario katumika tena kwenye collaboration na Barnaba kwenye Love Sound Different. Mario amefanya ngoma zaidi ya moja na Moko. Mario ashafanya kazi na Fina. Mario huyu mwaka juzi kama sijakosea, kama sio mwaka jana, mpaka yeye mwenyewe alihisi kwamba bwana mimi natumika sana, akasema sitaki tena kufanya kolabo kwa muda kadhaa. Lakini recent tukaona tena amefanya. Uwezo wa Mario haupingiki, yani hatuwezi kubeza, uwezo wake ni mkubwa sana kwenye game. Hata kwenye hii kolabo Kodax hataki kupima nani kaua. Lakini mimi nakwambia Mario ndo kaibeba hii collaboration. Sasa msanii ukiwa too cheap kwenye maeneo yote yale, mwisho wa siku watu tunakuzoea. Yani mimi wasiwasi wangu ladha na test ya Mario tukaipoteza kwenye masikio yetu kwa sababu ya kuwa na collaboration zisizo kauka kwenye masikio yetu. Yani tunakosa ile hamu ya ikifika wakati tuna miss basi Mario bana, hebu tunaomba ngoma, wewe tusipokusikia hapa tutakusikia sehemu fulani, tusipokusikia kwenye ngoma yako tutakusikia kwenye ngoma ya mwingine. So kuna wakati watu tunatamani yani kumisi msanii wetu, at least ndani ya miezi kadhaa ukija na project unakuwa mpya. Kwa hiyo mimi kusema kumbeba haina maana kwamba Alikiba ni msanii mdogo, ama Mario hakupata watu. Ni sawa kutumia point kubeba au kuna neno tuliweke? Ni sawa. Kumbeba mtu sio tusi. Sio tusi. Si anamlift up kwamba bwana mimi nakuaminisha like Kodax. Hapana, unaweza ukatangaza of course muziki ukafanya pia na michezo. Ndio alichofanya Mario kwa Alikiba, kwamba bwana mzee sikiliza, unafanya sawa bongo flavor na wewe tunakujua king wa bongo flavor, lakini kuna soko lingine upande huu, kama ambavyo Chino alimchukua FDQ, alimbeba. Yani ni sahihi, wala sio mbaya. Kubebwa sio mbaya. Kwa hiyo na anasema kwa nini nasema alimboost pia Billnass, kwa sababu tunaona kolabo yake ambayo amefanya nayo ndio imezaa matunda zaidi kwenye muziki wake. Amelamba dili la kinywaji which is before tukuona. Kwa hiyo ni hiyo, unaona hiyo ni nguvu ya Mario na behind the story kwenye hiyo ngoma. Hata jina la Maokoto, ngoma ya Maokoto ilikuwa ya Mario. Mario kwa hiyo amempa Billnass ngoma pamoja na mafanikio. Kwa hiyo sio mbaya. Mario huyu anatumika pia kumtambulisha kwenye game mtu kama nani huyu Moko Genius. Ashafanya ngoma ambayo kila mmoja anafahamu imetokea huko. Huyo pia anarudi kufanya bado tena makolabo mengi kafanya kazi na mtu kama Konde Boy zaidi ya 2. Kwa hiyo inawezekana ikawa sehemu ya yeye kusogea, lakini vile vile kuna pande mbili hapo. Kuna wakati pia watu wanakuchoka, lakini vile vile msanii pia hutakiwi kuwa cheap zaidi. Unakumbuka mwaka juzi na mwaka jana Rayvanny alifanya trending sana ya kuwa kwenye kila collab unamkuta yupo. Kila collab ana chip in na yeye ndo anaomba. Sio kama umeelewa? Unamwona yupo kwenye ngoma hata za wasanii hawa wadogo. Yaani hatukatai kubeba, lakini tengeneza pia standard. Inasaidia pia na wewe kukulift up kwenye viwango vya superstar na msanii mkubwa Afrika na maeneo mengine. That's my concern. Kwa hiyo mimi natamani Mario atambue nafasi yake yeye kama msanii, asiwe too cheap.
awe expensive kwenye kila eneo, kwenye collaboration ambazo anafanya. Asichokielewa Mario, na hiki mimi naomba namwambia ukweli, Mario anaamini kwamba inawezekana kuna wasanii wakubwa zaidi yake na wana uwezo mkubwa kumpita yeye nchini Tanzania. Ni sahihi, lakini ajue yeye pia ni mkali zaidi hata hao ambao yeye anawawaza. Mario ni true talent brother, ananyumbulika kwenye muziki vile ambavyo yeye anataka. Akipiga piano anapiga piano linaondoka, akikuimbia mapenzi anaimba mapenzi anaondoka, akilia analia, akikupigia ngoma ya klabu inakuwa ngoma ya klabu kweli. Kwa hiyo ni pure talent na anatakiwa kujivunia yeye binafsi, aitunze hiyo energy, kwa sababu muziki hauishi leo, kuna kesho, kesho kutwa, miaka 5 ijayo na kuendelea.